Karibu. Niaje bro. Eh bana, eh hapo kwa fua bana. Kweli kweli. Mzee sija kwa nikifeel poa alafu nilipata accident. Ni wewe feel poa. Na sija nimekuwa tu poa tukio job. Eh lakini eh pata tu kama. Yenyewe hizo. Umemeza madawa? Nimemeza madawa kadhaa. Niko nimesema tupige kanini fulani. Sasa itabidi tu nikapige tu. Hey you. Dante, si umekuwa tu saizi usiki poa. Eh, buda na saizi tu umekuwa usiki poa. Buda kuja kwangu na pombe alafu. Bro. Hivi ndio maisha na kukimbiza ina kuchase. Ah, yeah. Mimi wacha niishie. Haina neno bro. Eh, wewe huko kwa kisinda kufa siku moja. Energy Radio.